Bwana, habari ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa Jida Media. Na leo katika ukweli wa mambo nitakwenda kuzungumzia kitu kimoja ambacho kitu hiki kinawahusu ndugu zetu walioko Gaza, wana wa Gazbu, wale wa Gazbu wanaoadhibu Gaza. Kwa nini Gaza iliachwa kufa? Hili ndo swali la kujiuliza. Kwa nini? Bwana, katika ukweli wa mambo leo tutakwenda kuzungumzia kwa ufupi au kwa uchache kwa nini Gaza iliachwa kufa. Historia itaandika haya. Itaandika kuwa walikuwa na maji lakini Gaza ilikufa kwa kiu. Walikuwa na mafuta lakini hospitali za Gaza zikazimika. Swali ni moja tu. Kwa nini Gaza iliachwa kufa? Na kabla tujaendelea mbele, ningependa kukuomba ama kukushauri usiache kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare ili wengine waweze kujifunza kutokana na maudhui ama mijadala ya wazi inayofanyika kupitia Jida Media. Leo hatuzungumzii siasa, bali katika ukweli wa mambo tutazungumzia ukweli mchungu ambao historia haitaacha kuuandika. Tafadhali tazama video hii hadi mwisho, kwa sababu kile utachokisikia ni dhamira ya kila binadamu mwenye dhamiri. Uhalisia wa Gaza sio hadithi ya televisheni. Gaza ni watoto wanaokufa kwa kiu, ni wagonjwa wanaofia hospitalini kwa sababu hakuna umeme, ni mama anayembeba mtoto wake aliyekufa akiwa hana hata maji ya kumbembeleza. Wakati haya yakitokea, ulimwengu ulikuwa unaangalia na wengi walikaa kimya. Ulimwengu uliweza kuwasaidia. Je, kipi walifanya? Ama ulimwengu ulifanya nini kuwasaidia Gaza? Misri ina mto Nile. Saudi Arabia na falme za Kiarabu zina mafuta yasiyoisha. Waislamu pia wana zaidi ya askari milioni 50, lakini watu wa Gaza wanalalamika hawakuwa na maji, hawakuwa na mafuta na hawakuwa na ulinzi pia. Watu wa Gaza wanalia kila siku, wanaomba misaada kila siku. Tunaona, je, tatizo lilikuwa kukosa uwezo au kukosa dhamiri? Hapana, siamini kama ni hivyo, lakini na imani pia itaandika historia kuhusu kimya cha umma. Historia itaandika kuwa umma wa Kiislamu uliwalaumu watawala wake, lakini haukubadilisha tabia zake. Wengi hawakususia bidhaa za adui, wengi hawakuchukua hatua, wengi walichagua maisha ya kawaida wakati Gaza ilikufa. Pia itaandika kuwa ulimwengu uliingia katika aibu kubwa. Je, ni aibu ipi? Cha kushangaza zaidi, watu wa magharibi walijaa mitaani kupinga mauaji ya kimbali yanayofanyika Gaza, Palestina. Lakini wengi wa Waislamu na wanazuoni wao walikaa majumbani wakijadili mambo madogo, wakisahau vifo vya maelfu ya watu wa Gaza. Hii hatuongei kuchochea imani ya dini ama kuidharau dini fulani, lakini hii ni historia itayokuja kuandikwa na watu baada ya karne hii kuhusu Gaza na vilivyotokea. Pia haya yote niliyoyasema watakuwa wameyaweka kwenye kumbukumbu hiyo ya kwamba ulimwengu uliingia katika aibu kubwa kwa kushindwa dola ya Kiislamu kuisaidia dola ya Gaza. Pia kimya cha umma kitasimuliwa katika koo zinazokuja, katika jamii zijazo. Na acha niwape hii historia haitowahurumia watawala wala watawaliwa. Naam, na pia wanasema ya kwamba siku ya malipo
Waislamu tunasema yaumul qiyama, siku ya kiyama, hakuna atakayejitetea kwa kusema nilikaa kimya, kwa sababu kimya pia ni msimamo. Hakuna atakayejitetea juu ya yanayoendelea Gaza. So mimi na wewe tufanye nini? Shiriki hii video, kwa sababu ukimya ni usaliti. Naam, sisi kama Jida Media tumeamua kupaza sauti ya ukweli isiendelee kuzimwa. Na wewe usiache kushiriki, kwa sababu dunia imeanza kuamka. So simama, tizama video hii, usiache bila kushare, wengine waweze kujua na waweze kupata kuchangia, ili mradi kesho wawe na cha kujibu. Hata kama hawakuweza kufikisha misaada, hawakuweza kusimama kushika silaha, lakini sauti hii hapa kutoka Jida Media iliwafanya watu waamke na kutoa ushirikiano. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia usiache kushare ili watu wajifunze zaidi.